Naam, karibu tena mtazamaji, na leo ikiwa ni Jumatano, kama ambavyo pale mwanzoni nilikuambia, Jumatano tunaangazia lenzi habari kwa kina zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo tunaviangazia hii leo ni kuhusiana na anwani za makazi. Unaweza kaendelea kuandika kule kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook, Twitter ama X, hali kadhalika pale Instagram, tufahamishe wewe uelewa wako kuhusiana na anwani za makazi. Sasa anwani ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwani huunganisha mtu wa huduma na yule ambaye anakwenda kupata huduma. Lakini mbali na hayo pia humtambulisha mtu ama utambulisha mahali alipo mtu muhusika, ili aweze kuhudumiwa na hatimaye aweze kufanya biashara. Anwani za makazi pia husaidia usalama, ikiwemo kwenye majanga ya moto, na husaidia pia zimamoto aweze kufika kwa urahisi eneo ambalo tukio linafanyika. Sasa lenzi ya EATV saa moja ikataka kujua mpango huu wa uanzishwaji wa anwani za makazi hapa nchini Tanzania, uliotarajiwa kwamba ungekuwa bora zaidi miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki, ulioanzishwa rasmi mwaka 2010. Hali ikoje hadi sasa hivi? Huyu hapa ni John Lupokela akitupitisha katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania hadi nje ya nchi. Utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi nchini Tanzania ilikuwa ni moja mwa 40 wa kuondoa ile biashara iliyokuwa inajitokeza haswa jijini Dar es Salaam, maeneo ya posa mpya. Kuuliza jero kupelekwa buku, ikiwa inamaanisha ukiuliza eneo fulani usilolifahamu utalipa shilingi 500, na ukihitaji kupelekwa basi utalipia shilingi 1000. Kwanza tujiulize kaswali kadogo tu: unaijua nini kuhusu anwani? Tuanzie hapa jijini Dar es Salaam. Nimejua anwani kwa barua kwa muda mrefu, lakini sijaitumia. I've never used it before, but I would like to use it and to know more about it. Sawa Laura, kwa upande wako Wino, vipi? Ulishawahi kutumia anwani ya makazi? Ya kuhusu anwani za makazi, kwa sasa hivi sizitumii sana kwa sababu siko familia nazo sana, lakini nilijaribu kuangalia katika ile app yao ambayo walianzisha, nikajaribu kuangalia mtaa ambao ninatokea huko Sumbawanga, na pia nikaweza nikauona. Kama ilivyotarajiwa, uanzishwaji wa anwani za makazi ulete unafuu katika biashara za mtandaoni. Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Merepriska Mahundi, akiwa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, tupo naye hapa akitupa hali ilivyo huko mtandaoni. Biashara hii ya mtandaoni pia ni muhimu kwa sababu inasaidia kuokoa muda. Hapo nyuma wengi ilikuwa ni lazima uende China, uende Uturuki, uende nchi mbalimbali ambazo wafanyabiashara wetu wanakwenda kutuchukulia huko bidhaa mbalimbali na kutuletea hapa nchini. Lakini sasa hivi mfanyabiashara anaweza tu kuishia kwenye mtandao, anafanya mawasiliano na ile nchi ambayo anataka kwenda kutoa vifaa, kama ni China, kama ni Uturuki, basi wanamalizana kupitia mtandao. Mambo ya kuagiza vitu mtandaoni, in short mimi nishakuagiza. Ila kwenye mambo ya delivery sikuwahi kupata. In short nilienda mwenyewe nikakifuata hiyo bidhaa. Tubaki hapa jijini Dar es Salaam. Wafanyabiashara mtandaoni wanayapia kutujuza anwani za makazi zilivyorahisisha kazi yao, lakini pia kama ina changamoto yoyote ile wanatuambia. Unajua, unaweza kukaa maskani tu hivi na usipakie, lakini ukawasha kwenye mtandao, ukiingia kwenye mtandao dakika 2 hazipiti. Kwa hiyo unaletea mteja na unampeleka mpaka sehemu ambayo unaitaka wewe. Yaani kama kuna mtao mchangani huko, hazipo zile namba, yani nyumba zimechanganyikana tu, kazi zimemwagwa, hazina mitaa ya kueleweka. Kwa hiyo ile location hata ukisoma inakuwa inakufikisha sehemu moja, alafu kule mbele hakuna, inakuwa imeshapotea hiyo. Kwa hiyo kule ndio kuko na changamoto kubwa, ni kwamba hakuna mitaa. Raia namba 1 anatuambia lengo la kuanzisha mradi huu wa anwani za makazi unasaidia Tanzania kujiunganisha na dunia na isibaki kujifungia ndani. Kwa sababu unapoingia kwenye mitandao na kutaka kuingia kwenye program nyingi zilizomo, unaambiwa jaza na postcode yako. Sasa unabakia not applicable in Tanzania. Linakuja dude jekundu pap, lazima ujaze. Unaishia nini? Kuacha na unaacha kuingia kwenye hiyo program ambayo pengine ungedownload ingekusaidia kwenye kazi zako. Kwa sasa hili linakwenda kumalizika kwenye nchi yetu. Tunakwenda kuwa connected na ulimwengu. Huu ni mradi ambao ulikadiriwa kutumia takriban bilioni 28 za Kitanzania. Ngoja kwanza nikukumbushe. Awali katika mradi huu ulikadiriwa bajeti ya takriban bilioni 700 kabla haujafanyiwa marekebisho. Nchi ya kwanza kutumia anwani za makazi ilikuwa ni Ukraine mwaka 1932. Marekani wao walianza mwaka 1963, sisi wa Tanzania tukaingia mwaka 2022. Ule usemi wa better late than never, si unaukumbuka? Huko Gaibuni, kwani wao wanaishije katika mitaa yao? Basi hacha ni kusafirisha kidogo mpaka London, Uingereza. Pale nimemsaka Blandina Kilo, anatuambia vile wanavyozitumia anwani za makazi. So katika nchi ya Uingereza, kila unapoenda, weza ni dukani, hospitali, nyumbani, kila sehemu unaenda ina anwani. Anwani ina consist of namba ya nyumba, kama namba 12 nini, ina consist of mtaa, ina consist of hiyo tunasema postcode. Kwa hiyo kama unataka uende sehemu yote, kama nilivyosema, hizi application pia zina faida. Tuseme umetembea barabarani umepotea njia, kama location yako iko on, inafanya automatically calculations, inakupa alternative njia ili uendelee kufika. So inaweza muda wako kuongezeka, sometimes muda ukapungua, lakini utafika. Hayo ni ya London. Turudi mwisho wa reli, ambapo mawio ya jua yanachelewa na machweo yanachelewa. Hii ndio Kigoma. Mwanalenzi wetu Cadisslaus Ezekiel ametuandalia mkusanyiko wa mawazo tofauti ya wananchi wa mkoa huo kuhusu anwani za makazi, kuanzia ina majina inayopewa mitaa. Kwanza, anwani za makazi ni address. Address ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu yoyote anayetoka mbali, kwamba na rafiki ametoka Dar es Salaam, aidha ametoka Ulaya, aidha nchi yoyote, unamwandikia address kwamba mimi nakaa mtaa fulani, nyumba fulani. Lakini ushauri wangu, nilihitaji hizi anwani za makazi ziwekwe majina ya kihistoria katika anwani ya makazi, kuliko kuchukua kwa mfano kama jina langu mimi Rama inaweka kwenye mtaa ambao ni wa enzi na enzi. Hapana, sioni kama ni jambo zuri sana. Anwani zina faida kwa maana ya kwamba si kila mtu anaweza akawa, labda mfano ana mawasiliano ima ya simu, lakini akipata anwani ya kwamba ukienda ukafika maeneo fulani utakuta kibao kimeandikwa sehemu fulani, teremka huo mtaa, nyumba namba fulani, basi inakuwa ni rahisi sana kuweza kufika sehemu husika bila kupata tabu yoyote, kwa sababu Kigoma ni kama yai. Kigoma yetu ndogo. Kwa hiyo anwani za makazi ni utambulisho tu, kujomba naenda mtaa fulani, kaona na mzee fulani. Mpango uliopo Tanzania ifikapo mwaka 2025, kila Mtanzania kuanzia nyumbani hadi kazini kwake kuwe na anwani rasmi ya makazi. Raia wenzangu, tuwe na subira, kwani muda umebakia mchache sana, kama vile kuku kumeza punje ya mchele. Tabu, asante pia Lupokela kwa kutupitisha kwenye lenzi. Tunaweza pia kuona namna gani watu wamekuwa na uelewa. Kwa hiyo wewe unaweza kaendelea kutuandikia kule kwenye kurasa zetu, kama pale kwenye ukurasa wa Facebook. Anasema anaitwa Afua White, yeye anasema hadi leo haelewi maana ya anwani za makazi. Yeye kaandika hivyo ujumbe wake. Na hivyo una nafasi ya kuendelea kutuandikia. Tunakwenda mapumziko, alafu mimi